Hello, habari za muda huu tena. Tumeweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza kusajili wanafunzi kwa ngazi ya O-level. Kwenye video hii tutaangalia ni jinsi gani sasa ambavyo unaweza kufanya usajili wa wanafunzi wa A-level. Na ili kufanya usajili wa wanafunzi wa A-level, kwanza kabisa hakikisha umeshachagua masomo ambayo yanafundishwa kwenye shule yako husika, na kitu cha pili kuwe tayari na combination ambazo utakuwa umeshazichagua. Kwa kufanya hivyo basi unaweza ukaenda moja kwa moja kwenda kusajili wanafunzi wa A-level. Basi tuweze kuangalia ni jinsi gani sasa ambavyo unaweza kusajili wanafunzi hawa. Basi baada ya kufanya hivyo, baada ya kuwa umesha login kwenye akaunti yako, na ili kuweza kusajili sasa wanafunzi wa A-level, utaweza kwenda kwenye registration, kwenye menu ya registration. Baadaye kwa chini ya registration utaangalia option ambayo imeandikwa advanced level. Utabonyeza kwenye advanced level, na baada ya kubonyeza kama jinsi inavyoonekana hapo, utaenda kwenye option nyingine ambayo inaitwa register. Ukishabonyeza kwenye register, basi mfumo wenyewe ni moja kwa moja utakupeleka pale sasa ambapo utaweza kusajili wanafunzi wa A-level kama inavyoonekana hapo. Kwa mfano, tayari ninakuwa na sehemu ambapo nitaingiza jina kamili la mwanafunzi. Kwa mfano tuseme anaitwa Miraj Abdalla. Password registration number. Kwa hapo registration number itakuwa ni optional, na inapendekezwa usiandike registration number ya mwanafunzi kwa sababu mfumo wenyewe tu utatengeneza hiyo registration number ya mwanafunzi. Baada ya hapo utaenda kuchagua sex ama jinsia ya mwanafunzi, na baada ya hapo utaenda kuchagua class. Kwa mfano labda tuseme ni form 5. Baada ya hapo utaenda kuchagua combination ya huyo mwanafunzi. Kama ni PCM basi ni PCM, na mfumo wenyewe utaweka tu combination ambazo utakuwa umezichagua kwenye mfumo. Baada ya hivyo utaenda kubonyeza register. Ukishabonyeza register, utaona mwanafunzi wako jina limeshapotea. Basi huyo mwanafunzi atakuwa ni moja kwa moja ameweza kusajiliwa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasajili wanafunzi wa A-level kupitia fomu ya mfumo. Kwenye video inayofuata tutaangalia ni jinsi gani sasa ambavyo utaweza kuupload wanafunzi wa kidato wa A-level kwa kutumia Excel file. Yaani kwamba wanafunzi wako tayari uko nao kwenye file la Excel na unahitaji kuwa upload kwenye mfumo kupitia hilo file. Kwenye video inayofuata tutaangalia jinsi gani ambavyo unaweza kuupload hao wanafunzi na ukaweza kuwasajili kwenye mfumo. Usisahau tu kusubscribe, kushare na kulike video hii ili uwe unapata update zote ambazo tunakuwa tunazifanya kwenye huu mfumo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Asante kwa kunisikiliza. Fuatilia video inayofuata ili kuweza kupata zaidi kile kilichokusudiwa. Asanteni.